na jambo la pili, tunaweza kufanya uchaguzi kwa njia ya amani. Kongole, heko, hongera, wa Kenya wenzangu wote. Nikija kwa swali uliloniuliza la gharama ya maisha. Vile unavyojua, vile wa Kenya wote wanavyojua, tatizo la gharama ya maisha kupanda ni tatizo ambalo linawakera wa Kenya wote, inawahusu wa Kenya wote. Ilikuwa ni baadhi ya maswala yaliyokuwa katika uchaguzi uliopita. Na nilikuwa na msimamo na nilikuwa na nimewapendekeza wa Kenya mpango. Na niliwaambia wa Kenya ya kwamba mambo ya gharama ya maisha kupanda, dawa yake ni kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha. Hiyo ndio dawa kamilifu ya kuondoa tatizo ya gharama ya maisha. Tumefika hapa. Uchaguzi tulipofanya 9 Agosti mwaka uliopita, bei ya unga kwa mfano ilikuwa shilingi 230 kwa mfuko ya kilo 2. Hiyo ni rekodi ambayo haijawahi kufika. Na iliwahusu wa Kenya wengi, ama iliwaadhiri wa Kenya wengi. Na nilisema wakati huo ya kwamba tutashughulika na kupunguza gharama ya maisha. Jambo la kwanza nilifanya wakati nimechukua usukani, kwa wale wakulima ambao wanalima ile inaitwa short rains, tuliagiza mifuko 1.5 million ya mbolea ya kwanza ili kuwasaidia wakulima hawa waweze kuzalisha chakula. Na tukapunguza gharama ya hiyo mbolea kutoka shilingi 6,000 mpaka shilingi 3,500. Hatua ya pili ambayo nilichukua ni kupanga vile tunaweza kuagiza yale vyakula ambayo tuko nayo upungufu katika taifa letu. Na kupiga break mabroka na makartel ambao walikuwa wanaongeza haya bei kila kukicha. Na ndio sababu leo from kutoka average ya shilingi 230 unga, sasa average yake ni karibu 190 shillings per 2 kilogram back. Hatujafanya jambo kubwa zaidi, lakini at least tumeanza kupiga break kuongezeka kwa gharama ya maisha. Nataka nikueleze, kama hii uchaguzi ingeenda kivingine, pengine saa hizi unga ingekuwa shilingi 300. Kwa sababu kama you are not sensitive na vile mambo yanavyoendelea katika taifa na haujashughulika, not necessarily hapa mbele, behind the scenes, kujua utafanya lipi ndio wale ambao wanashughulika na bei ya vyakula wasi take advantage ya wananchi. Jambo la pili ambayo tayari tumefanya kama serikali ni kwamba kwa msimu ambao ni wa muhimu, ambayo inaanza Februari, sasa tumeagiza mbolea.